karibu kwenye chaneli ya hadithi za kusisimua. Mandaaji na msimulaji wako ni Johannes John, the Master King. Hapo zamani za kale sana, kwenye kijiji kimoja alitokea mama alokuwa akiishi maisha ya kimaskini na mtoto wake mmoja aliyejulikana kwa jina la Johnny. Maisha yao yalikuwa magumu sana. Bali na ugumu wa kimaisha, lakini mfrana Johnny alikuwa ni kijana mzembe sana. Alikuwa hataki kufanya kazi na alikuwa akiambiwa anaacha. Anaenda anapumzika chini ya mti na anasubiri tu chakula cha mchana au chakula cha jioni baada ya mama yake kutoka huko shambani kupambana na kazi. Sasa baada ya kuchoka na tabia ile, mama yake akaanza kumpa masharti. Akamwambia, "Mtoto wangu Jack. Mtoto wangu John. Wewe ni mzembe, mzembe, mzembe. Na tabia hii sipendi, sipendi, sipendi. Sasa, kuanzia kesho, utakuwa unajitafutia chakula mwenyewe. Utakuwa unajipikia. Na mimi sitaki kukupikia tena. Kwa sababu, mimi siwezi nikawa naangaika naenda shambani na lima nafanya kila kitu. Nafanya vibara. Alafu, unakuja tu, unakula. Sitaki, sitaki. Utajijua mwenyewe." Jaki baada ya kusikiliza maneno yale mazito kutoka kwa mama yake, akaona hana namna ya kufanya. Akatafakari usiku kucha, usingizi ukakosa. Kesho yake akawa na jibu. Akaamua aende kufanya kazi kwa mkulima mmoja. Akaenda akaomba kazi na kupewa kazi ya kulima shamba. Baada ya kumaliza kazi jioni, akapewa ujira wa fedha sumuni ya shilingi moja. Akiwa anarudi nyumbani, kwa sababu alikuwa hajawahi kumiliki fedha wala hajawahi jui, akawa anayusharusha juu akiwa anapita karibu na mto. Fedha ile ikadondoka ndani ya mto. Akajaribu kuichungulia ndani na kutoa, lakini ikashindikana. Mto ule ulikuwa wa kina kirefu. Baada ya kufika nyumbani, mama yake akimuuliza nini kimetokea kule kazini, akasema alipewa ujira wa fedha, lakini akiwa anarudi alikuwa akirusharusha mikononi, ghafla ikadondoka kwenye mto na ikapotea. Mama yake alimkaripia, "Mtoto, wewe nishakwambia, wewe fedha utendaje, unaichezea. Ingebidi uitunze kwenye mfuko. Sasa imekuwaje sasa? Unaona?" Jaki akamwambia, "Mama yangu, sijali. Nitafanya hivyo siku nyingine. Nitaiweka mfukoni na itokuja kupotea." Basi siku ya hii ikawa haina matokeo yoyote. Kesho yake siku ya Jumatano akaamua aende kufanya kazi kwa mfugaji ng'ombe mmoja. Baada ya kumaliza kazi kuyapata saa nane za mchana, akapewa jagi la maziwa kama ujira wake. Kwa sababu alikuwa na koti kubwa yenye mifuko mikubwa, akaamua jagi lile aliweke mfukoni. Akiwa anatembea taratibu, baada ya kufika mbele akaamua waiwai ili awahi kufika nyumbani. Akiwa anaondoka kwa kasikasi, jagi lile maziwa yote yakaenda yanamwagika, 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 yanamwagika. Kufika nyumbani, jagi liko empty, hamna maziwa kabisa. Mama yake baada ya kuangalia hali ile akamuuliza nini kimetokea. Akamwambia amelipwa ujira wa maziwa na alikuwa ameyaweka mfukoni. Alipokuwa akitembea alikuwa akimwagika. Mama yake akamkaribia, "Mjinga mkubwa wewe. Ungii mpaka lini jamani? Mimi kila siku nakuonya, nakuonya, nakuonya. Nakuonya kichwa hadi kinataka upasuka. Mimi nishakwambia lakini usikii. Maziwa haya usingeweka mfukoni, ungeweka kichwani." Jaki akamwambia kwa upole kabisa, "Mama yangu, nimekusikia. Nitafanya hivyo siku nyingine." Basi kesho yake siku ya Alhamisi akaamua aende kufanya kazi tena kwa mkulima. Baada ya kufanya kazi akapewa ujira wa samri. Samri ile akaamua ilivyokuwa tu akaiweka kichwani. Samuli ikashika kwenye nywele akiwa anatembea, kwa sababu
kilikuwa ni kipindi cha kiangazi. Samuli ile ilienda inayeyuka kichwani taratibu. Akifika nyumbani, samuli ile yote ilikuwa imeyeyuka na imeisha kabisa, imekuwa kama maji yote aroe, kama maji ameoga. Mama yake akamuuliza, nini kimekutokea mwanangu Joni? Akamwambia, baada ya kufanya kazi nimelipwa samuli na ikaibeba kichwani. Nikiwa nakuja ikawa inayeyuka taratibu taratibu. Sasa nafika hapa na shangaa hamna tena. Mama yake akakasirika, akamwambia, mpumbavu Joni, wewe hivi itakuelewesha mpaka lini jamani? Unaniumiza mimi, nitakuma presha mama yako hivi ni lini? Nitafungia mpaka lini? Mama yake aliongea kwa jazba na hasira kubwa, akamwambia, wewe Samurile, ingebidi utafute mfuko uiweke alafu ibebe mkononi. Sasa umefanya nini mwanangu? Kila siku utakuwa unafanya kazi tu bila chochote kile unapata. Basi Jaki baada ya kusikiliza maneno yale akamwambia, usijali mama yangu, mimi nitafanya hivyo siku nyingine. Sasa ikawa ni siku ya Ijumaa, akaamua aende kutafuta kazi kwa moka mikate moja alokuwa kijijini pale. Baada ya kumaliza kazi akapewa zawadi ya paka kama ujira wake. Basi paka yule akambeba mkononi, amemshika miguu. Baada ya kufika mbele, paka yule alichukia sana, kwani alikuwa amening'inizwa mkononi. Akamparua, akamparua, akamparua. Joni akakosa uvumilivu, akaamua mwachie, akakimbia paka yule. Baada ya kufika nyumbani, mama yake akamuuliza, nini kimetokea mwanangu, mbona hujaja na kitu chochote? Akamwambia, nisikilize mama yangu, kwa kweli mimi sielewi. Baada ya kupewa paka nikambeba mkononi, na shangaa nafika njiani akanipangua, akaniparuza cheki, nilipopangua damu inatoka na paka yule amenikimbia. Nikajaribu kumfukuza nikashindwa. Mama yake alikasirika, akamwambia, wewe mjinga, mpaka lini jamani? Mimi nimekuambia, nishakuambia kila siku hadi kichwa, unataka kifanyije, kipasuke nini? Paka yule ingebidi ufunge kamba, ungemfunga kamba kwenye shingo au kwenye mguu, ukawa unamvuta taratibu angekuja. Sasa umefanya nini mtoto wangu? Joni, Joni, jamani, utaniua, utaniua kwa ujinga wako na upuzi wako na usembe wako wa kufikiri. Joni kwa upole kabisa akamwambia, mama yangu nisikilize, nitafanya hivyo ulivyonishauri siku nyingine. Basi mama yake akawa hana namna ya kufanya. Kesho yake ilikuwa siku ya Jumamosi, John mzembe akasema, leo naenda kufanya kazi kwa muuza nyama. Basi akafunga safari yake na kwenda kwa muuza nyama, akafanya kazi ya kusaidia kuuza nyama pale buchani. Baada ya kumaliza kazi akapewa zawadi ya nyama kama ujira wake. Nyama ile baada ya kuipata akawa anapita njiani ameishika mkononi, akaona makaratasi makaratasi machafu machafu, akaiweka na kuifunga mle mifuko ya nylon ambayo haipitishi hewa na ni michafu, akaibeba kichwani, akaifunga, akapeleka, akaenda nayo nyumbani. Baada ya kufika nyumbani, mama yake alichelewa kurudi usiku. Alirudi usiku wa saa sita na akamkuta John ameshasinzia. Kwa hiyo alivyoamka asubuhi yake akamwambia, basi kwa sababu ulikuwa umeenda kufanya kazi leo Jumapili, ni siku yako ya kuniandalia chakula. Akiwa anataka afungue ile nyama ili amtengenezee mama yake supu nzuri na tamu, anashangaa nyama imeoza na ni chafu na imevunda kweli kweli, haifai. Mama yake baada ya kuona hali ya nyama ile alikasirika sana, akamwambia, mwanangu, hivi mpaka lini
mimi takuwa na ushauri. Sasa ime, umefanyaji. Nyama hii kwa nini umefunga kwenye makaratasi haya? Ungeiweka kwenye mti, ukaichoma kwenye mti, ungeibeba begani, ingekuja kwa usalama na inapata upepo, isingeweza kuoza hivi, kuchafuka hivi jamani. Joni nitakushauri mpaka lini mimi naumia mama yako? Sielewi, sielewi. Umaskini huu tutazidi kuishi nao mpaka lini? Na mwenyewe ukipata hichi unapoteza, unapata hichi unapoteza, ukiambiwa unasema ntafanya, ntafanya. Hivi ni nini jamani? Tutaishi maisha haya mwanangu? Unaniumiza. Mama yule alilia, alilia kwa machozi ya damu kwa sababu walikuwa hawana chochote kile cha kupika. Hali ilikuwa ni ngumu, ni tete, na nyama ile ilikuwa imeshaoza, haifai tena. Basi ikaamua walale njaa, washinde njaa. Kesho yake siku ya Jumatatu, Jaki akamwahidi mama yake kwamba ataenda nifanye kazi kwa bidii na nitapata fedha ya kuja kusaidia. Basi Jaki akaamua kurudi tena kwa mfugaji ili afanye kazi. Baada ya kufanya kazi akiwa anategemea kupata fedha, lakini mfugaji yule akamwambia, leo sina fedha yoyote, labda nitakupa farasi moja uende naye ukamfuge au ukamtafutie soko ukamuuze, utapata fedha nyingi. Basi John Mzembe akapewa farasi mzuri sana na mweupe. Baada ya kumkamata akajaribu kumbeba kwenye mabega, akajaribu kumbeba farasi yule akamshinda, lakini baadaye akaweza kumbeba, akatembea naye taratibu taratibu. Sasa akiwa amefika njiani, farasi yule akamzidi nguvu, akachoka choka choka, chakali akawa anaanguka, lakini baadaye akakaza na akapiga moyo konde na akaamua kwa ujasiri, akasema, hakika nitakupeleka tu mpaka nikufikishe nyumbani. Basi akambeba farasi yule miguu juu na mgongo mabegani. Kwa farasi akaenda miguu, kichwa vyote vinaangalia juu, huku amembeba mgongoni na anatembea. John yule Mzembe ameinama, haelewi kabisa na amechoka chakali. Baada ya kufika mbele, ilikuwepo ni nyumba moja ya tajiri mmoja mkubwa sana pale mtaani. Akiwa anapita amembeba hapo farasi yule mgongoni, miguu juu, kichwa juu na mgongo chini, dada mmoja akiwa dirishani anachungulia kwa nje, ambaye dada yule alikuwa hajawahi kucheka tangu azaliwe. Alikuwa ana miaka 18, lakini alikuwa hajawahi kucheka na alikuwa ni bubu. Alikuwa pia ni kiziwi, alikuwa hajawahi pia kucheka. Lakini baada ya kuchungulia dirishani akamwona John amebeba farasi yule kwa jinsi ile, akacheka, akapangua kicheko kikubwa. Ha, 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 ha. Baada ya kucheka kucheka, ghafla sauti yake ikarudi na masikio yake akafunguka hapo hapo, akaanza kusema na kusikia. Baada ya baba yake ambaye ni tajiri yule kumwona mtoto wake mzuri ameanza kucheka na kuongea na kufurahi na kusikia, alifurahi sana. Na baada ya kuchungulia dirishani akamwona kijana John amebeba farasi yule, na ndo kitu kilichomchekesha dada yule. Basi mfarume yule tajiri akamwendea kijana John, akamuita, akamkaribisha nyumbani kwake, akamwandalia chakula na kumwambia, nisikilize John, hakika wewe ni kijana ambaye nimejaribu kukupenda na nimekupenda kwa dhati, kwa sababu dada huyu au msichana wangu huyu alikuwa hajawahi kucheka na alikuwa hajawahi kusikia wala alikuwa hajawahi kuongea, lakini wewe umekuwa wa kwanza kumchekesha, kumfanya ongee na kusikia. Sasa nimeahidi nitakupa utajiri wangu nusu, na pia nitakuoza kwa huyo msichana wangu. Basi John alifurahi sana kusikiliza hivyo, akajengewa nyumba nzuri, akapewa utajiri mkubwa.
na mama yake akaletwa pale na akajengiwa nyumba. Familia ya John ikawa ni familia ya kitajiri sana. Wakaishi kwa furaha, kwa amani na kwa upendo. Wakaishi maisha ya mafanikio makubwa ambayo hajawahi kutokea pale kijijini. Watu wengi wakashangaa nini kimetokea. Wengine wakiwa wanasema wenda hawa wameingia kwenye Freemason. Wengine wakisema huyu siku hizi ameenda kwa mganga ndo maana. Wengine wakiwa wanasema labda huyu kaokoka na namjua Mungu basi, kwa sababu fedha na dhahabu ni mali ya Bwana. Ukisoma Hagai sura ya 8 sura ya 2 mstari wa 8, basi inawezekana fedha na dhahabu imeamua kumwendea yeye. Mtaa mzima ukabaki umedua na midomo wazi. Je, kwenye hadithi hii umejifunza nini? Kumbuka kwenye maisha, ukiwa ni mpumbavu utapoteza kila kitu na hutoweza kufanikiwa. Lakini pia siku zote wanaofanikiwa sio kusema ni wale wenye mbio, bali kuna wakati na bahati muda mwingine inaweza ikuangukie. Lakini pia lazima tuelewe kuwa kwenye maisha kuna kitu muda mwingine unakuwa hauwezi kufanya kitu kwa sababu ya uzembe, lakini unapopitia tatizo fulani unaweza kufosi mpaka uanze kupambana na kupambania kombe, yaani maisha. Naamini leo umejifunza kitu na utafanikiwa zaidi kwenye maisha yako. Nimwanda ina msimuliaji wako ni Johannes John, the Master Key. Asante.